Okay, mtazamaji wa Habari Kwanza. Yes. Baada ya Rais Magufuli kwenda kule nchini Afrika Kusini kuhudhuria kuapishwa kwa rais mpya wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa, ambako waliweza kuteka umati wa wasauzi mara baada ya kuingia uwanjani na kupewa shangwe la nguvu. Safari hii sasa mambo yote yako nchini Namibia, ambako huko sasa Rais Magufuli alipokelewa kwa aina yake, na kubwa kuliko ni namna ambavyo ameweza kuteka magazeti kadhaa ya nchini Namibia, kama ambavyo gazeti la New Era wenyewe wamekuja na headline kubwa kabisa ikiandika "The bulldozer is in town". Yes, wakimaanisha kwamba Magufuli ndio bulldozer na yuko mjini. Yes, katika habari hiyo pia wamesema kwamba Magufuli amefika nchini humo, lakini hajafurahishwa na kitendo ambacho kimetokea kati ya Namibia na Tanzania, kwamba mpaka sasa hivi hakuna biashara kubwa ama hakuna uwekezaji mkubwa ambao nchi hizi mbili zimefanya, kutokana na licha tu ya kwamba wenyewe wanaitana ni kaka au wanaitana brotherhood countries, lakini hakuna biashara kubwa ama hakuna uwekezaji mkubwa wa maana ambao umefanyika. Limeripoti gazeti la New Era huko jijini Windhoek nchini Namibia. Sasa mbali na hivyo, Rais Magufuli pia alipata nafasi ya kutembelea makaburi na kuweka shada katika makaburi ya mashujaa wa ukombozi wa Namibia, yani Heroes Acre, ambayo mashujaa hao walianzia mapambano yao wakitokea katika Kongwa mkoani Dodoma. Huko walianza hayo mapambano, walijifua mkoani Dodoma huko, kisha baadaye kwenda nchini Namibia katika mapambano ya ukombozi wa taifa hilo. Kwa mtazamaji wa Habari Kwanza, unadhani Magufuli ndio mara ya kwanza ametoka kwa nchi za nje ya Afrika Mashariki, ameenda South Africa, leo hii yuko Namibia, na jinsi ambavyo amepokelewa na jinsi ambavyo amekuwa akisubiriwa kwa hamu? Je, kuna haja sasa ya rais wetu kuanza kutoka kwenda nchi nyingine zaidi ya hizi zilizopo, ama arudi nyumbani?